Itwarea mwokile mtu gemera. Uka hasa na mdogo itwarea jina. Na timu yote mtika here. Aini itoka ya. Aini mtika avie. Rugama ya. Aini Daudi. Aini mtika avie. Nega datumie. Na mwini tuwadete. MC Koge. Ndwe daishi neke etuweka. Nekuru. Nehende tuwa jereli ya. Totia betie. Nehende tuwa. Adudu tuwa kete. Nehende mauduma jereli ya. Na makia bagiri ya. Yes. Gwedega tuwete mwini tuwadete. Kuma kaunte ito jira. Yes. Wae tuhe no kuma kuria kaunti tuendete tuendero ne kasolo tusabudu na